الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، لكوانza قبل كل شيء ndani ya nyoyo zetu na ndani ya ndimi zetu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha, tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuongoza kwa hili la leo, na ikawa hili laingia kila kitu kinachokinena tukisema alhamdulillah alladhi hadana lihadha. Usikungia lileo wama kunna linahtadia laula an hadana, lau Mola muongoza katika jambo hili hatungeongoka, lakini Mola ametuongoza tumeingia katika chombo hiki, chombo kilichoumbwa na kujengwa. Na hapo tulimsikia, sote tumeelewa nani aliyofanya kitu, lakini kuja kwetu tuweke ni ishara kwamba chombo kilichoundwa na huyo aliyeunda chombo hiki si chombo hiki tu, akiunda vyombo vingi sana. Tunafahamu sisi miongoni mwa kipando cha mja siku ya Kiyama ni hizi nyumba za Mwenyezi Mungu. Sidhani kwamba nyumba hizi anaingia peke yake, hata akiingia peke yake siobaki tasifanya nini? Kwa ajiliyo maana tumekuja hapa utujue siku hiyo, hizo nyumba zako usitusahau na sisi. Sisi hatuna chochote, tumealikwa, tumekuya nyumba hii na nyingineyo na nyingineyo, hazina idadi kwamba zijenga, tuamini azijenga lillahi taala taba, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya ishara. Kila msikiti ni nyumba yako peponi, lakini itaingia vipi msikiti wote hiyo? Tusitizame kwa uzuri siku hiyo, bwana njo hata kitutuisha na kwamba bana yeye tulikuwepo katika msikiti wako, mtizame vipi huko na yumba yumba, atushike mkono kama sio waliotualika hapa na huko, situsahau inshallah. Msikiti tumesikia kwa Maulana chifu ambaye twamweka yule kichwa chetu kama ngao yetu, kama msikizi wetu, tumsikizao tumfahamuo, ambaye sisi tutakuwa tukijifakhirisha na yeye, kama sura yeye ametukua taklifu kushirikiana na sisi, basi na sisi tuna wajibu kushirikiana na yeye katika kila kitu. Msikiti yanazungumza, yameingilia mambo ya msikiti. Tuko katika miharabu, sote tufahamu, wakati mtume ndao kwa Mola wake, na sikoma ndao kwa Mola wake, Mola ukukulea, Mola ukokote, lakini alitaka mtume wake aende kule. Fahamini, kabla ya kusikilia, Jibrili alirudi nyuma. Alifika mahala Jibrili kama hawezi kwenda, na kisa ni maarufu. Jibrili akamwambia, hapa kila mmoja ana cheo chake, wa inna illa lahu maqamun ma'lum, wewe uchendo utapasua tu moja kwa moja, lakini mimi hapa nikisukuma mguu tu nitaungua, siwezi kwenda huko. Mtume akapita, kabla ya kusikia kwa Mola wake, raa rajulan mughayyaban min kulli
akamwona mtu mezama, mezama katika nuru ya arshi. Akauliza mtu, nani huyu? Ni malaika aliyekurudishwa? La. Ni mtume huyu katumilizwa? La. Ni nani? Akajibiwa, huyu ni mtu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa maji maji kwa dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa qalbuhu, moyo wake umefungamana na msikiti. Walam yastasiba qat walidayka, hakutukanisha wazee wake. Zitatu hizi zina maelezo makubwa sana, lakini kwa ufupi, inatupasa na sisi saa zote tunazoziweza tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kwa moyo, kwa sauti, bila sauti, sababu twashindwa, hatuwezi kutekeleza amri ya Mola. Kumtaja kwa namna alivyotaka tumtaje, hatuwezi. Mola alitwambia Allah dhikran kathira, kweli tunaweza kutaja Mungu sana, tunawaka kutivuna, lakini tuambiwa al-ajzu anil idraki idraku, kule kushindwa ndio tutaweza. Arabu sisi tunashindwa, atakubali Mola kwa sasa na atachukua. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika kila kitu, kila kitu. Tukisema kila kitu, hata chumbani kwako wewe na hali yako hujafanya lolote, mtaje Mungu. Sababu ukipata mtoto katika jambo lile, mtoto hadhuriki na shetani, ile ikiwa wewe ni mtu shawalia kutaga au mahali salama. Lakini mcha Mungu hata hapo nyumbani kwake, tukisomeni kitabu mpaka huko nyumbani kwake, usimsahau kwa wakati wake na mahala pake. Na msikiti ni moja katika chombo cha kutusaidia kumtaja Mwenyezi Mungu. Sisi twajifaharisha na twajipa jina la watu wa tarika. Nini tarika? Tukiwa na msimamo katika tarika, tarika ni njia yatupeleka katika hakika. Hakika yatupeleka katika yaqini, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sasa tunajipigia fali njema, na Mtume alipenda fali njema, kana yujibuhu al-fali al-hasan. Na sisi tuwe ni watu wa tarika, tarika tul Mustafa, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye ni mwema, ni mpole, ni rahimu, ni karimu. Alikuwa haonyeshi baina ya mambo mawili, ila alijichagua na kuwa pesi. Na alikuwa yadhkurullaha fi kulli ahyani. Msahaba sasa saa zote kana Mtume utaona mdomo wake utaharaki kukumtaja Mwenyezi Mungu. Mara nyingine Msahaba alisema sisi tunakihesabu majlisi mmoja zaidi ya mara 70 tunamtaja Mwenyezi Mungu. Moyo wake kazamishwa katika nuru, na moyo wake umefungamana na msikiti. Kila mmoja katika sisi anayo namna yake ya kufungamana na msikiti. Hakuna hata mmoja ambaye hana namna ya moyo wake kutufungamana na msikiti. Ikiwa wewe huna chochote, huna lolote, huna rangi ya kupaka msikitini, huna bili ya kuweza kulipa taa au kusaidia maji au bisabi tandishi, huna chochote wewe chako, wewe ni kuhudhuria tu msikitini, pia moyo wako maadamu utasikia adhani utoke uje msikitini, moyo wako ni maalamu. Usisikitike kwamba watu wamejenga, wamefanya makubwa,
ndio zao zimeshikamana na msikiti, majengo ya msikiti mkubwa mkubwa, na wewe watamani, tamani yako iko. Kisikia atani. Kalima njema tu katoa. Hapa jamani katika msikiti, kufanya ni kabla, ni moyo wako mfukamana na msikiti. Kisha mtu huyu, sifa yake ya tatu, hakutukanisha wazee wake. Yani hakufanya vitendo vichafu mpaka watu wakawa watamtukania mzee wake. Maharamu huyu, mambo gani yale anafanya? Hana baba huyu, ishamtukanisha mzee wake. Na mtumi alikuwa mtusamehe, mtuongoza, hakuwa kulani, hakuja kutukana watu wala kumtukana. Na akatwambia msimtukane mtu sababu mambala watasana. Ule mwenye kukuletea matukano, yeye kwanza kukutukana wewe. Kulipo wewe juu pako wewe. Msikiti huu alhamdulillah umejengwa. Na nilikuwa mimi nimepanga watu sita. Ndio kulikuwa na swaha moja moja. Lakini bwana nabi amenisaidia. Baada ya chifu kadhi nisimame mimi kutuwe. Maana tulikuwa na Faisa. Yeye na Saada wanatosha kwenye baraza la iftari. Wawili tutakuja moja. Tulikuwa tuna Huda iko hapa. Timbingwa. Tuna watu wawili watatu wote wanafukamana na Huda. Tukimchagua mmoja tu anawakilisha. Ambar ni mwingineo. Tuko Riadha ya Lamu ndani mimi. Yeye ndiye amepanga watu sita, kila mmoja afanye chochote cha naswara. Lakini Allahu Akbar, na yote yana mikatilizo kwa ajili ya mtu asinung'unike. Hata tukio sisi kama muda tukio sisi mara za kumi tunisikia barna kusimo. Lakini alizungumza ustadi inaathiri katika moyo. Usioni ni mama
kujifunza kile chochote somo ainuke aneno aisilamani wala la mwisho utaziona elimu hazina baraka zatia ugomvi, zatia utesi, zatia tofauti na tafrika hazikupokewa. Basi Allah wangu tofauti katika dini, bora wakifanya
nasema zungumza naye kwa uzuri utamnyosha. Sio yeye ni ndio no kafiri staki ukali usikiziki una tuna usirangono. Sisi watu wa Tareta, sisi ni watu wa pole, ni watu msalimini, ni watu tupenda watu, ni watu kazetu kusaidia watu, ni watu kuzingia elimu al-ilmul abawiyya, elimu ya baba na baba na baba na baba mpaka kwa mtume. Ama wanasimama wakulika msikiti
في جميع الجهات
المسلمين أفضل منشورة ومعالم الإسلام والإيمان ذاليا معمورة معنا وسطورة. واكشف اللهم كربة المكروه واقض دين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي.